Naitwa Prudence Benedicto Katano, ni Mtanzania aliyezaliwa Bukoba. Mwaka 92 tulivyoingia kwenye soko huria na uwekezaji, soko huria liliwashambulia sana wakulima. Ukienda kwa mfano mkoa wa Kagera, sisi tuliosoma zamani kidogo, tulikuwa tunasoma wazazi wetu wanalipa school fees, na chama cha ushirika cha mkoa wa Kagera kinalipa robo tatu ya school fees yetu. Kwa hiyo baba yangu alikuwa analipa shilingi 1600 na hela inayobaki inalipa Barimi Education Fund. Watoto wote. Ah, mimi nakaa hapa nchini Uingereza, nafanya kazi kama quantity surveying na company za construction. Nilimaliza University ya Portsmouth mwaka 2010. Baadaye nikaendelea kukaa pale pale Portsmouth, nikawa nafanya na makampuni mbalimbali mpaka size ndo kazi ninayofanya. Baada ya mwaka 92 tukaingia kwenye soko huria. Unakuta siku hizi watu wanaonunua mazao wanaenda kwa wakulima, wameweka mikono mfukoni. Wanunuaji ndio wanawapangia wakulima bei. Wakati mwingine wanakopwa, mazao yanachukuliwa bila kulipwa. Wakati mwingine mazao yanafia kwenye gala tu, yanakaa tu msimu mzima au misimu miwili, hakuna mtu anaenda kununua yale mazao. Tatizo lililofanyika pale katika uwekezaji na soko huria ni kwamba serikali haikuweka regulation ya wakulima kusimamia mazao yao. Kwa hiyo uwezo ukawa na uwekezaji halafu ukaacha tu bila kuwa na chombo kinachopanga bei ya kwenda kwa mkulima. Hapa leo tuna mkutano wa M4C, na mkutano huu unafanyika Reading. Mkutano huu uliandaliwa na viongozi ambao tulichaguliwa nao katika mkutano wa London. Hawa walikutana tena tarehe 26 ndio wakapanga tufanye mkutano hapa. Kinachosikitisha, utakuta mkurugenzi wa maendeleo ya wilaya au meya akitembelea yale mashule anakwenda na gari la milioni 200. Hii haiwezi kumzuia mwalimu kugoma ambaye anateseka na watoto wake. Sasa kama haya yanatokea, njia ya kufanya turudi tunakotakiwa sasa sio kwamba ni M4C, yes, vuguvugu la maendeleo tunalitaka hili, lakini hili lijumuishe hata watu wa CCM. Tuungane nao, watu wa kafu, tuungane nao. Tuende, turudishe nchi yetu mikononi mwetu, tupange namna ya kutawala uchumi, namna ya kusimamia rasilimali za Watanzania. Kwa kweli kuna ajenda nyingi, kwa sababu kila mmoja ana ajenda yake. Kwangu mimi nitakuwa nafungua mkutano na nitaeleza yale ambayo nitatakiwa kueleza. Baadaye nitamkaribisha mwenyekiti na mwenyekiti ataeleza ambayo atakiwa kueleza kwenye ajenda zake. Ninawashukuru sana kwa kunitikia wito huu wa kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu wa kuendeleza vuguvugu la maendeleo la demokrasia ya kweli na huru. Kwanza kabisa ningependa kuwapa salamu kutoka kwa katibu mkuu wa taifa Dr. Wilbrod Slaa. Ndugu zanguni, kabla sijaenda mbali, ningependa nimpigie simu mlezi wa tawi letu, mbunge aliyeko honeymoon, Mheshimiwa Godbless Lema, aweze kuwasalimia jamani. Halo, unanisikia huko live, huko kwenye speaker? Kama kali nyingine na tendeza nyingine, basi ni kitu cha kufahamisha, alafu mimi nitaendelea kuambia.
kwende nguri kama ambao mwiko hili pale landa siku moja kama tuondoka. Asante sana, asante sana, asante sana mheshimiwa Lema. Jamani, msalimieni mheshimiwa Lema. Hebu wape people's power moja boka kamanda. Asante kamanda, wape kusikia. Kamanda, hakuna kuwala kwa kineke. Ndugu zanguni, nadhani wenyewe mmesikia salamu. Nyumbani wanatutambua, makao makuu wanatutambua. Tumepata baraka zote kutoka kwa mwenyekiti na katibu mkuu wa taifa. Ndugu zanguni, mimi sitapoteza muda, naenda straight kwenye point. Kwanza kabisa nitaka niwajulishe mafanikio tulioanza kuyapata. Ni wiki mbili tu tumefungua tawi, ni wiki mbili au tatu nadhani. Bado wachanga sana, lakini tayari tumeahidiwa ambulance mbili, ambayo moja nimeshapewa funguo tayari. Jamani, huu ni mwanzo mzuri sana. Nyinyi wenyewe mnaona watu wanajitolea kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kule nyumbani nasikia wameambiwa kwamba itabidi watumie vibajaji. Tunakwenda kubaya, tunakwenda kubaya. Jina naitwa Seri Katanga, ambaye ni chairman of Computers for Africa. Movement for Change ni kwa sababu tuweze kujua ni kitu gani tunaweza kukifanya kuleta mabadiliko katika jamii zetu za Tanzania. Mimi nimekaa hapa Uingereza kwa muda mrefu kidogo, labda watu wale wengi, lakini mimi kuja hapa sio kwa sababu nimekuja kwa sababu ya kupenda chama ama kuchukia chama kingine, bali ni mvuto wa kuona kwamba serikali yetu ambayo imekuwa kwa muda mrefu imekuwa ikikosa vitu fulani fulani ambavyo vimeweza kuzorotesha nchi yetu ikarudi nyuma. Mimi hapa ni mwenyekiti wa Computers for Africa, ambayo Tanzania sasa hivi imesherekea mtoto wa milioni moja kutumia kompyuta zangu. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwezi uliopita tulisherekea huko Bukoba, sema mwa kutolea hiyo hiyo project miaka 12 iliyopita. Nilimpeka balozi wa Uingereza Diana Kona kwenda kuhand over laptop to that particular child, kwamba ndio symbol ya a million child to use my computers in Africa. Na atakuishia hapo tu. Mimi hiyo project imeanzisha miaka 12 iliyopita, lakini sasa hivi tuna operate katika 17 countries of Africa. Kwa hiyo nchi 17 zinafaidika kutoka na misaada yetu tunayofanya. Na tuishie hapo tu. Ni kwamba upande wa mashule tunasaidia, kwamba sasa hivi tumepelekea kontena letu la 100 wiki iliyopita, lakini alikwenda Tanzania, alikwenda Naivasha huko Kenya, ili kuweza kusaidia upande wa elimu. Kwa hiyo kitu cha kufundisha hapa ama cha kusema ni namna gani sisi kama wanachama tunaweza kusaidia nchi yetu kwa njia moja au nyingine. Msije mkao umekuja hapa eti kuonekana hapa ama kwenda kwenye blogs tutapata cheo, tutatajika. Kitu cha kwanza cha kufikia kwamba what can I do for my country. Na wengi tumekaa pale pale, atafikiri mbele, atafikiri nyuma, wala upande na mwingine. Lakini iwapo Watanzania wengi wanaweza kusupport Movement for Change, ni kwamba tunaweza kuleta mabadiliko ya ukweli, kila mtu katika jamii zetu wakaweza kufaidika kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi mimi nazo shule 119 ambazo nasaidia Tanzania, including University of Muhimbili, University of Dar es Salaam, Kisanji University kule Mbeya. Sasa hivi tumeanzisha university nyingine inaitwa Josiah Kibere huko Bukoba na Arusha. Tunataka kufanya vitu ambavyo vitaweza kuleta maendeleo kwa walio wengi. Manake mnaweza kufikiri kwamba Watanzania walio wengi wako hapa. Hiyo itakuwa ni sio kweli. Watanzania wengi wako kule nyumbani ambao bado wanahitaji msaada wetu. Na iwapo tunataka CHADEMA ifanikiwe, ni kwamba we need an army of people. Na ndio maana watu wanasema kwamba commander, you need to have some soldiers. Now those soldiers need to be trained. They need to be equipped so that they can go there and fight. And fighting is not mean, doesn't mean that they need to use arms. What they need to use is their heads. People when they are equipped intelligently, they can move mountains. Na hivyo vitu ndivyo tunataka. Project ambazo tumefanya Tanzania ni upande wa elimu, kuweza kuleta teknolojia katika shule za Tanzania. Sasa hivi tuna support shule kama 119 huko Tanzania yetu. Na mwezi uliopita
tuliweza kusherekea mtoto wa milioni moja kutumia kompyuta zetu Afrika, kitu ambacho tunaamini kitaleta mabadiliko makubwa katika namna tunavyotumia computers na teknolojia yetu nyingine mpya upande wa nchi inayoendelea kama Tanzania. Sasa sisi hapa tunaweza kuwa expert. Mimi ni kaduko member wa Pitcom, Parliamentary Committee of Information Technology katika nchi, katika House of Lords. I advise people and government how to do, how to go about it. But in our country, technology is nowhere to be seen. Kuzikana. Natisha. Na sisi tukufa kesho makashukutu. Zasa, tukua tumesuggest labda iwe Tanzania Social Group, or Diaspora United UK, or Power, the People's Power UK. Or People's, yes, People's Power UK. Zasa, inaweza democratic vote inaweza kachukua place hapo. Kuna watu walikuwa wameshaanza kutikitiki whatever they think is right. Lakini ni kitu gani mnamungependelea? Kuliko mimi kila kufa na kuzi. Sasa nyinyi sijui mnaonaje? Labda ina sound good to you. Alafu atuumu. Inatisha, inatisha. Kama hujawahi kufiwa ukiambiwa kufa na kuzikana utaogopa. Mimi mwenyewe nilichukua muda mrefu sana kuamini kwamba mtu anaweza akafa. Hivyo fio mara ya kwanza nililia mwezi mzima kumlilia dada yangu. Kwa unajua hivyo. Okay. Alafu sasa hii kitu sio kwamba ni kufa na kuzikana. Ni kwamba sisi tunaweza kuamua kumsomesha mtu fulani, kuchangia kitu fulani ambacho kikitaka upande wa furahi, upande wa kufa, ama kuzikana, harusi, chochote ambacho tutaamua democratically kufanya. Kwa hiyo iwe wigo mkubwa. Maana ukisema kufa na kuzikana ni kitu kimoja tu, kufa na kuzikana. While our objective is wider than what the title says. Movement for change ni kwamba watu wote wanawezekana wakaingia, na wasiingie kwa sababu wanataka vyeo au kupata dhamana fulani. Waje na idea mpya ambazo zinaweza kuleta maendeleo, kumsaidia Mtanzania mmoja, wawili, watatu. Na wakifanya hivyo ni kwamba nchi nzima itaweza kusaidiwa upande wa maendeleo, upande wa elimu, afya, hata mazingira, hata kujua sisi ni wakina nani katika jamii ya ushindani ulimwengu wa leo. Asante sana. Mimi naitwa Alex Pollen. Mimi ni mhandisi, ni engineer wa nishati, ni mwanasayansi, ni mvumbuzi. Kwa hiyo msishangae kuona sasa hivi naingia kwenye siasa. Sijaingia kwenye siasa, nimekaa njini muda mrefu, nimefanya kazi serikalini na mpaka sasa nafanya kazi serikalini. Nahitajika, serikali hapa inanihitaji. Lakini nimeanza kujitambua, nimegundua kwamba pamoja na kwamba nahitajika hapa, hapa si nyumbani. I have to go back home. Sasa si kwamba nimeacha profession yangu ya engineer, naendelea, lakini kwa sababu siasa za Tanzania zinani affect, kwa sababu siwezi nikaenda nikawa engineer kama nilivyotrainiwa kuwa, kama siasa ziruhusu, basi inabidi nizicheze kama noma, basi acha na Tanzania yetu. Hii ndio Tanzania tunaijua. Tanzania yenye mali asili nyingi. Gold, diamond, tanzanite, milima, wanyama. Na hii ndio Tanzania ya watu wengi tunayoijua. Na nafikiri watu wengi waliobahatika kuja Ulaya, sisi nini, hii ndio Tanzania tunaijua. Hii ndio Tanzania tunaiishi. Na hata ukiangalia hapo, tunadhani tunaishi kwa Ulaya, Ulaya, lakini bado hata naye ni matatizo pia, kwa sababu hapo watoto wanaweza kupata magonjwa na vitu mbalimbali kutokana na msongamano na uchafu unaotokana na mkusanyiko tunaoona. Sawa. Lakini hii Tanzania tunayoiona hii ya mabarabara, viwanja, manyumba marefu, hii ndiyo inasababisha hata viongozi wetu wanakuwa na ugonjwa unaitwa delusions of grandeur. Wanaamini kwamba wamefanikiwa, lakini kiukweli hawajafanikiwa. Hata unapowashauri wanakasirika, kwa sababu wanadhani wanaifanya kazi visivyo. Wanapopata suluhu wanaamua kwenda kufanya kazi. Hawa watoto wanagonga kokoto. Mimi maisha yangu yote sijawahi kugonga kokoto.
Ninyi hapa mjawe gonga kokoto. Wanafanya kazi ngumu. Shabeba mchanga. Kuna kubeba mchanga kwa utashi na kubeba mchanga kwa sababu unalazimika. Hao watu wanalazimika, hawana choice. Wengine hawana wazazi. Bila kuwa na wazazi inabidi serikali ingilie isaidie, lakini serikali haifanyi hivyo. Maisha magumu, tumetoka kwa watoto. Wale watoto wanapokuwa, maisha yaishi pale yanaendelea. Na hawa wanaokuonesha ni wale watu ambao wana moyo wa kuweza kujitolea kufanya kazi ili waweze kujiingizia kipato. Kuna wale ambao hawawezi. Wale ndio wanaishia kuwa wezi, majangili. Kuna wanaotamani kuwa na maisha sawa na wewe, na huwa wakalala kwenye majakuzi. Ushiriki wangu katika movement of change basically ni kuzunguka, tuna nia ya kuzunguka Uingereza kujaribu kuhamasisha Watanzania wanaoishi Uingereza kuweza kuwa members wetu katika kubadilisha mawazo wa watu ambao wanaishi Tanzania katika maisha maskini, na hata ambao wale wanaishi katika maisha ya kawaida ya Tanzania tuweze kuwabadilisha kusudi come 2015 waweze kupiga kura kwa chama chetu cha Chadema, kwa sababu tunahitaji ushirikiano wa kila mtu. Kuna wana CCM wanaamua kutumia muda wao kulima barabara ili Chadema wasipite. Hiyo ndio slide iliyobakia tu. Hii inakuonesha kwamba unajua tulivyokuwa wadogo, unapogundua kwamba mtu anamzidi nguvu. Ukigombana, ukimzidi anakung'ata, anakuuma. Sasa CCM ameanza kung'ata hapa. Make wangekuwa wanajiamini wangeacha Chadema nao wakapita wakaenda kueleza sera zao. Huku ni kung'ata, wameanza kuuma sasa. Wamezidiwa nguvu. Siasa chafu. Huyu mtu amekwenda, huyu nafikiri ni mbunge mmoja wapo wa CCM. Yeah. Huyu mtu nafikiri anaitwa nani? Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba. Yeah. Okay. Mimi nilidhani amesoma. Dr. Nanae 2015 yu. Lakini baada ya kuona hii picha niliamua kwenda kwenye website ya bunge kuangalia CV za wabunge na yeye akiwemo. Nikagundua kweli kasoma, ana vitabu. Ah, lakini hajaelimika. Hao ndio wasomi wa CCM. Kwa sababu kama angekuwa ameelimika, elimu bila maarifa hiyo, asingeweza kutupigia kampeni. Hii ametusaidia. Nitakueleza ni kwa nini. Ulishaona guide wale vilema wa hapa wanatumia nyani kuwaongoza mjini. Wanatumia nini? Kwa sababu mbwa ni mwaminifu, sio? Ulishaona mtu kamwacha nyani amlindie nyumba wakati kaenda kazini? Wanaacha mbwa, sio? Kwa sababu mbwa ni waaminifu wa kulinda mali za wakubwa zao, si ndio? Ndio mlinzi. CCM wameweza hiyo? Hapana. Sasa kumbe Mwigulu Nchemba kagundua kwamba Chadema wanaweza wakalinda mali ya nchi hii. Because akutaka kuwa mwazi, akaamua atupe sign kwa kumvalisha mbwa. Na tukiendelea na kazi hii tutakuta hata simba sasa wanavalishwa bendera za CCM. Sasa Chadema matoa. Lakini angejua kwamba mbwa, namjua huyu David Blanket. Hawa ni mbwa ambao wanamuongoza David Blanket. Na ni mtu mkubwa sana serikalini. Kama David Blanket ameshawahi kushikilia wizara kwa ufanisi. Wizara nyeti. Ina maana mbwa wamechangia mchango mkubwa. Kwa hiyo mbwa wameshikilia ofisi, sio? Hivi Mwigulu Nchemba atakuja kuwa kiongozi wa wizara katika njia ya Uingereza?
Kitu ambacho kimenidrive kuja na ile presentation kwa sababu nimefanya research kidogo na nikagundua kwamba Watanzania wengi wanaishi vijijini na Watanzania wengi wanaishi katika mazingira maskini. Kwa hiyo nikagundua njia pekee ni kuja na picha nyingi nyingi ambazo zinaelezea maisha hasa ya Mtanzania aliye mwingi, yani which means the majority of the Tanzanians ambao wanaishi vijijini. Wale wanaoshindwa, hii sio uongo, hii ni Global Publishers. Hii moja imetokea Arusha nafikiri Mererani na nyingine sio imetokea wapi, lakini zote ni Tanzania. Hao watu wanashindwa maisha. Wakaamua kuchukua maisha yao. Siasa za Tanzania sasa. Huyu ni mbunge nafikiri. Sikumbuki ni mbunge wapi, lakini mbunge wa CCM. Hawa watu wanakwenda kuwaomba wale watu nilio kuonesha kura. Kweli, unaona ni haki. Yule mtu anaenda kuomba kura ili ampe huyu aweze kuendesha maisha yake ya kifahari. Na wale watu wanapewa mashati, t-shirt, kanga bila kutafakari, kwa sababu alikuwa uchi, anaamua mtu kula kwa sababu kanga kwake ni muhimu. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaelezee watu ambao wako huko ambao wanatoka kwenye privileged families ambao not necessarily kwamba wanaelewa Tanzania ya watu walio wengi, ili inapokuja uchaguzi wa mwaka 2015 hao watu ambao wako kwenye diaspora waweze kwenda kusaidia kuhamasisha na kuwaelimisha wale watu ambao wanaishi vijijini, ili waweze kuchagua viongozi na chama ambacho ni kina mwelekeo na uhakika wa kuisaidia na nchi, na I believe ni chama cha demokrasia na maendeleo, yani Chadema. Napenda sana kuwashukuru kwa wenyeji wetu wa Reading, kina kaka, na sana sana nitasisitiza sana kwa kina dada waliotokea leo jioni ya leo. Napenda kutoa shukrani kusema kwamba tunashukuru kwamba mmehudhuria. Mimi naitwa Jessica Madugu. London tarehe 7 ilikuwa tulikuwa na mbunge. Niliteuliwa kuwa kama mwenyekiti wa kina mama na nikaipokea, nikasema kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kushughulikia hili swala la kina mama, ili tuweze kusaidia watu wanaohangaika nyumbani na kuweza kuwasaidia kiasi gani kuokoa familia, umaskini na hali ambayo inatia huruma katika jumuiya yetu nyumbani. Message ambayo naona kina mama especially hapa tunaoishi UK ni kwamba na tunaomba tushirikiane kuhamasisha kina mama kupeana mawaidha tofauti ya kuweza kuwasaidia wenzetu nyumbani ambao wanahangaika katika jamii yetu ya Tanzania, sana sana maybe katika let's say kuna mama ambao ni wajawazito wenye watoto ambao of course ni wagonjwa ambao hawana uwezo kulipa nani school fees kwa watoto wao. Ni muda mwafaka wa kuja pamoja na kuweza kutatua matatizo ambayo tunaweza tuwasaidieje kule. Mfano let's say kina mama ambao ni wajawazito, nilikuwa naangalia kwenye magazeti ambao kuna gazeti moja linunua hapa UK linaonyesha hali ngumu sana kina mama ambao wanajifungua. Mimi ni mama na hakika kina dada wengi hapa na tumeshakuwa kina mama, tunajua hali ya ujauzito inapotakiwa. Wanamisi mambo mengi ambayo sana sana you know kama check up, wakina mama wanaenda hospitalini lakini hawapati huduma za kutosha. Hata wakati wanafikia ile wakati wa kujifungua, ni mambo wakina mama wanatia huruma kiasi kwamba hamna madaktari wa kuangalia, hamna manesi. Huduma zinapatikana ni mbovu, labda mpaka umjue mtu. Kama humjui mtu unateseka na unaumia. Vile vile kuna kitu kingine ambao usafirishaji, let's say kama ambulance. Hicho kitu hakiko nyumbani. Mama unaugua utaitwa kama kaka ukosa alisema nini naitwa ile? Bajaji. Au basikeli. Mimi mwenyewe wakati niko mdogo, of course nimetokea Mwanza. Inatia huruma niko mdogo those days nilikuwa sielewi mama na mchungu na kawa. You know, unaona tu kwamba ni hali halisi inatokea ndio hivi. Lakini sio. Mama unaumwa uchungu, basikeli inachukuliwa. Mama unaweka unaumwa uchungu nyuma kule, unakalishwa. Uchungu ukianza tu inabidi uruke kwenye basikeli. Sasa mama, utafika vipi hospitalini? That means utazaa njiani. Kwa hiyo sisi hapa huu mfano tulioupata hapa, kina mama wote tukijumuika kwa pamoja tukapeana mawaidha, mawazo, kuhamasishana, tunaweza kusaidia watu wawili watatu
nyumbani. Hami sio watu wa tatu, jamii kubwa wakaibukana na matatizo wa nawafesi kwa sasa. Ningependa kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kunena na Watanzania. Na nianze kwa kumpongeza au kuwapongeza viongozi walioko katika meza hii. Nianze na Bwana Chris. Nimesikia muda kwa muda mrefu sana wanakuita mwenyekiti wa muda. Mimi nadhani kwa upande wangu na kwa maoni yangu, nadhani katika mapambano hakuna uongozi wa muda. Pambana mpaka pale utakapokuwa umejipanga, uko tayari, unachaguliwa uongozi mwingine. Lakini mkifuata propaganda ya kusema kwamba huu ni uongozi wa muda, ina maana kwamba mtakuwa mnafanya vitu kama neno lenyewe lilivyo. Mada yangu itakuwa inazungumzia Movement for Change, M4C. Wazungumzaji waliopita japo nimechelewa kidogo, wamegusia baadhi ya mambo ambayo nadhani ni muhimu sana. Kama umeamua ukaja kukaa hapa kushiriki katika mwenendo huu au mchakato huu wa M4C, ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Miaka 25 iliyopita nilipokuwa natumikia Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi ya Makutupora, ndipo mjadala wa Movement for Change ulipoanza. Wakati huo taifa zima lilikuwa chini ya chama kimoja, na kwa wale wanaokumbuka mwaka huu, miaka hiyo, katika salamu za chama kilichokuwa madarakani ilikuwa ni wanasema itikadi moja na chama kimoja. Kwa maana kwamba tulikuwa kila kitu kilikuwa ni unison. Whether you like it or not, hii ndio itikadi yetu, huu ndio mwelekeo wetu, na hiki ndio chama kilichoko madarakani. Wakati huo alisema kwamba ni mjadala wa kuelekea mpito. Na tulipokuwa jeshini tulikuwa tunaulizwa, kwa sababu tunakumbuka kwamba taasisi nyingi zilikuwa ni matawi ya chama. Wakati yalikuwa ni mashina. Kazini, Jeshi la Kujenga Taifa, JKT, yote yalikuwa ni mashina. Shule za sekondari yote yalikuwa ni mashina. Tulikuwa tunaulizwa kwamba mnapozungumzia, tunataka tuwe na mapinduzi kwa lugha ya CCM. Tutaka tuwe na mapinduzi katika nchi. Lakini sasa tuko kwenye mpito. In fact nakumbuka kwamba waliojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka huo Januari walikuwa na operation yao iliitwa operation mpito. Wakawa nauliza ni kwa njia zipi tunaweza tukawa na mpito wa amani. Watu wawili ambao katika historia ya Mlimani watakumbuka, mmoja ni marehemu kwa sababu ya kupigania mabadiliko, hii change, na mmoja ni mhadhiri pale chuo kikuu. Walifungwa, waliwekwa ndani, walienda Korea kwenye kongamano la vijana Korea, wakawekwa kizuizini, wakasema wamefanya fujo. Na anatueleza, anasema mwalimu baba wa taifa ndiye alikuwa ameenda kufungua ile mkutano. Alipomaliza akamwambia kuna wahuni wawili hapa wanajifanya kwamba ni wajuaji, tunaomba mwalimu ikiwezekana urudi nao. Akasema sasa kama ni wahuni, kwa nini mimi nataka nipande nao ndege moja? Walikujaje? Tukate long story short, hawa watu wawili hawakukaa kimya, alinyamaza. Na ndiyo maana Mlimani pale kukawa na jumuiya inaitwa Daruso, ambayo sasa imejitenga na MUWATA. Nimeona ajabu kwamba leo hii lugha zile zilizotumika kipindi kile, tutapigana, tutauana, tutagawanyika, hatutakuwa na maendeleo. Wanafunzi wa vyuoni, wacheni siasa, kazi yenu ni kusoma. Makazini, kazi yenu sio siasa. Makazini, kazi yenu kazi ya siasa, mtuachie na siasa. Leo zinarudi kwa njia mpya. Chadema mwendo mdundo, kichua mafisa. Chadema mwendo mdundo, kichua mafisa.
Namshukuru Mungu, leo tumekuja hapa, tumeweza kuendeleza hii Movement for Change UK, tukiwa UK, vua gamba, vaa gwanda ukiwa UK, na tumeweza kupata wawakilishi wawili kwa tawi letu hili la Reading. Tumeweza kuvuna kupata wanachama wengi kama tulivyotegemea, tumepata wahudhuriaji wengi kama tulivyotegemea, na watu wengi wameonyesha moyo kwamba wamechoka na huu ni muda wa mabadiliko. Huu ni muda wa mabadiliko. Kama nilivyosema, Tanzania ni kama gari. Chama kinachoiongoza nchi ni kama injini. Na dereva anayeendesha gari ndio kiongozi wa nchi. Sasa CCM kama injini CCM chama kama engine ni engine iliyochoka sana. Engine imetumika kwa muda mrefu bila kufanywa service kamili au overhaul. Wanachofanya wao ni kumwaga oil chafu. Sasa hii engine hata leo ukiweka ukipata spare mpya ukifunga haitafaa kutupandisha katika mlima huu mkubwa wa maendeleo. Hata ukibadilisha dereva kuweka madereva wazuri haitafaa. Huwezi kufunga spare mpya kwenye engine ambayo imeshachoka kabisa. Kinachotakiwa sasa ni kubadilisha engine yote na kufunga engine mpya kwenye hili gari. Engine hii inaitwa Chadema. Engine hii ikifungwa kwenye hili gari chini ya madereva wetu Dr. Silaa na Mheshimiwa Mboe, tutapandisha mlima kwa mbwembwe, kwa sababu tutatumia rasilimali tulizonazo kukuza uchumi wa nchi yetu. Tutatumia wasomi, tutatumia maarifa, watu wenye ujuzi na maarifa watawezeshwa kutumia ujuzi wao kuchangia uchumi wa nchi. Mfano mmoja ni mzuri sana, wenzetu China wametajirika kwa ajili ya viwanda. Viwanda vinahitaji maarifa, na wenye maarifa mara nyingi ni wasomi na watu wenye vipaji maalum. Tanzania chini ya utawala wa CCM tumeshindwa kufanya hivyo. Tumeshindwa kuviendeleza viwanda ambavyo Nyerere, Mwalimu Nyerere, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoanzisha enzi hizo, kukiwa kuna wasomi wachache na hakuna hela. Nchi ilikuwa bado changa na maskini, lakini alijenga viwanda vingi sana. Lakini sasa hizi wakati miaka hii ambayo tuna wasomi wengi, vyuo vikuu vingi, tunashindwa kuendeleza viwanja vichache. Hebu fikiria kiwanda cha Matex, Mutex, zana za kilimo Mbeya vimekufa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kinachotakiwa ni kufanya kama Wachina. Wachukue wasomi, wapeleke kule China. Wakasomee namna gani ya kuviendeleza viwanda. Namna gani ya kutengeneza majembe. Warudi nyumbani wale wasomi. Wakaende kwenye vile viwanda wavifufue. Ili vile viwanda viweze kutengeneza majembe pale pale nyumbani. Vile viwanda viweze kutengeneza nguo pale pale nyumbani. Pamba inalimwa Mwanza. Pale Mwanza pana kiwanda cha Mwatex. Kwa ni swala pamba inatoka Mwanza, inaenda kiwanda cha Mwatex Mwanza, itengeneze nguo zilizo Tanzania. Sio pamba inatoka Mwanza inaenda China, ikitoka China irudi Tanzania, itengeneze t-shirt after t-shirt. Pamba inapanda ndege mara mbili. Hiyo pamba inatoka Mwanza inakwenda China inarudi Tanzania. Kweli sisi tunashindwa kutumia, sidhani kama hatuna wasomi, tumekosa wasomi wa kwenda China kusomea namna gani ya kutengeneza ile t-shirt. Kwa sababu hivyo viwanda zamani vilikuwa vinatengeneza hivi t-shirt. Kwa nini leo vishindwe? Kwa nini leo vishindwe kutengeneza nguo? Kwa nini kanga iagizwe kutoka China? Wakati viwanda kutengeneza hivi kanga tunavyo. Zamani kulikuwa na kanga za urafiki tumeziona, lakini hazipo size, zimepotea. Ndugu zangu, tujiunge na Chadema. Ndio chama pekee kitakachotoa hapa tulipo. Chadema ni engine mpya. Chadema ina madereva wazuri. Ndani ya Chadema kwenye demokrasia kweli na huru tutafika. Movement for Change. Karibuni.